Hello, natumaini kila mtu ni mzima na tuko na dada yetu anasema yeye amechoka na dawa za hospitali, anataka dawa ya kuumwa na mgongo. Mgongo unamuuma, unaona? Tukiendelea na hii dawa kabla sijaisema na kila mtu yuaijua, kwa sababu nimepost hii video ya hii dawa mara nyingi, huwa naisema sana kwa life yangu. Na waomba msubscribe my YouTube channel Blackpoon Secret, the link iko hapo juu ya bio, na mtabarikiwa sana. Na washukuru nyinyi wote wenye wamenifollow, Mungu awabariki na msiwahi kosa chakula ama pakulala, na Mwenyezi Mungu awaepushane na maradhi yote yale yanaweza kuwa yametumwa ama kuinuka kinyume na maisha yenu. Na pia wenye wana like, wana comment, wana share, Mwenyezi Mungu awabariki sana. The more muna like, muna comment, muna nipea motivation ya kuendelea kuwapea dawa. So, kama wewe kazi yako ni kuwatch na kupita, ndio maana napatanga views 100,000, lakini comment ni 100. Please, can you comment? Can you share? Can you like? And may God extend your territories. You see? So, dawa ya kuumwa na mgongo ni cloves. Unaponda cloves, changanya na mafuta kama ya kupika, ya olive oil, ama mafuta ya nazi, coconut oil. Iache siku nne, iabsorb vizuri. Iyo ni dawa ya mgongo, ni dawa ya magoti, eh? Na ufanye exercise. Lala mgongo hivi, ulete miguu juu kwa uso, stretch your back, unaona? Pia itakusaidia kufanya exercise na hiyo dawa. Number one, kuna ingine na nitapost. Hiyo nitapost baadaye. Kwanza tumie hiyo dozi moja. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mbarikiwe na upone.